Brukenge tu warudi sio. Mima Brukenge tu warudi sio. Kwani kuna mungu basi ndio nafanya. Toa hii mimi niende niwaende mabati Brukenge. Tolea hii. Mhm. Sasa baya kuna Mwisraeli hapa mimi sijui yuko wapi. Ile bunduki. Ma. Je, kuna bullet? Wako wengi wote wako. Nobody can shoot out of here. Steady the neck, huh? Steady the neck. Hey, what? Yo, Chile. You're okay, you're safe. Nobody can shoot out of here.